لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين، قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. صدق الله العظيم. Tukiendelea na suratul Kahf, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa kumwelezea hali za hawa makufari wa Makka, kwamba wao hawataki kuamini, hawataki kuiamini Qurani, hawataki kuamini mitume wao na hao umma waliopita nyuma huko, na yote kwamba Mwenyezi Mungu kishawakadiria, kawawekea vizuizi katika masikio yao na nyoyo zao kukubali uongofu na sasa namwambia warabbuka alghafuru dhu rahma, na bwana wako msamehevu mno, dhu rahma, mwenye huruma, mwenye sikitiko. Pamoja na yote hayo, kawakadiria wengine kwamba wapotee, lakini ukae ukijua kwa bwana wako yeye ni msamehevu mno. Hao mpaka akawa wamepotea kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu aliyokwisha kuwakadiria kwamba nyoyo zao hazikubali. Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada, ukitaka kuongoza hawakubali, hawaongoki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, warabbuka al-ghafuru dhur-rahma, bwana wako ni msamehevu mno, dhur-rahma, mwenye huruma mno. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, law anawapatiliza kuwaadhibu kwa kile walichokichuma, la ajjala lahum al-adhab, angewapeleke haraka, akawafanyia haraka adhabu, bal lahum maw'idun, bali wana wao kiaga, yani wana ahadi washaekewa na Mwenyezi Mungu, lan yajidu min dunihi maw'ila, hawatopata wakakengeuka, yani kukimbia, kuikimbia ya adhabu. Lan yajidu, hawatopata min duni, pahala pasipokuwa na adhabu, mawila, pa kukimbilia. Warabbuka alghafuru dhu rahma, na bwana wako ndio mwenye msamehevu mno, tena mwenye huruma mno. Law yuakhidhum, law anawapatiliza, anawaadhibu, fi dunia, katika dunia, bima kasabu, kwa kile walichokichuma, la ajjala lahumul adhaba, wafanyia haraka Mwenyezi Mungu kuadhibu fiha, katika dunia. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, ndio hiyo rabbuka alghafuru dhur rahma, na bwana wako ni msamehevu mno, tena mwenye huruma. Hakutaka kuadhibu hapa duniani, wengine kawaachia waishi mpaka wamemaliza muda wao, kama mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu anampururia dhalim, fa idha akhadahu lam yuflit, akimshika hachopoki, maanake anampururia kama mvuvi kwa baharini na mshipi wake, katupa mshipi, samaki kadona, kakamata ile chakula na ndoana ile, anakwenda nazo mbio, yule mvuvi anakifungua kile kireli cha mshipi kile, anakifungua yule, anakwenda zake mbio, anakimbia, kumbe anampururiwa tu.
hapo akimtaka anajua sisi tikireli sitaki kimalizike, anajua huyu kishakwenda mbio sasa, wacha mimi nimchambuze hapo. Akimchambuza hivi basi anakuja naye juu, basi ndo hai. Wengine wanachomoka samaki, lakini yule aliotiwa kwenye ndoana ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Mtume sana amesema inna Allah yumli lidhalim, akika Mwenyezi Mungu anamkunjulia, anampa, anampururia tu mtu dhalim. Fa idha akhadhahu lam yuflit, akimshika hachopoki, hakuna namna kuchopoka. Basi wa rabbuka alghafuru dhurrahma, na bwana wako msamehevu mno tena mwenye huruma mno. Lau yuakhidhuhum, lau anawaadhibu fi dunya, katika dunia bima kasabu, kwa kile walichokituma, la'ajjala lahum al'adhab, angewafanya haraka wao kuadhibu katika hii dunia, fiha katika dunia, bal lahum maw'idun, bali wana wao kiada, yani ahadi, wa huwa yawmul qiyama, siku ya kiyama. Mambo yote watakuja kukutana nayo hapo, hayakimbiliki, na kipo kiyama mbele yetu, kiyama kipo. Sasa mtu amini, asiamini, aisaidi. Kiyama kipo. Na dalili zimeshatolewa ziko aya chungu mzima, ndio kama maneno haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yajidu min dunihi, hawatopata pahala pasipokuwa na hiyo adhabu, mawila pa kukimbilia, malja'a pa kukimbilia. Tayeb. Na anasema kwamba alipokusudia kusema qawluhu wa huwa yawmul qiyama, kwamba ni siku ya kiyama hiyo maw'idun, anasema kwa sababu ashara bidhalika, ameashiria hivyo, ila anna almurada bil wa'di bil maw'idi, huwa makusudia maw'idi, ahadi azamani, hapa imekusudia ni zama almu'ad lahum, ambayo imeandaliwa kwao zama hiyo. Wayasihu, na inasihi, ayurada, kukusudiwa bihi almakan, pia makan hapo pale pa kuadhibu wanako na motoni. Alafu wakasema kulu lan yajidu min dunihi, yani ay aladhabu, hawatopata pahala pasipokuwa na adhabu, pahala pao ni kwenye adhabu, hakuna sehemu ambayo labda hakuna adhabu, sehemu yao ya kufikia ni kwenye adhabu. Walmana la mana lan yajidu ghayra al'adhabi malja'a, hawatopata pasipokuwa na adhabu pa kukimbilia, yatajiuna ilayhi, wawe nakimbilia hapo, kinayatan adami khulusihim minhu, hii ni mafumbo kwamba wao hawatookoka na adhabu, adhabu iko mbele yao inawasubiri. Dunia yerefuke zamba zake, kiyama kipo, ikisimama kiyama tu, basi wao wanarudi kwenye adhabu. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu, na vitongoji hivyo tumevihilikisha, manake ahluha, na vitongoji hivyo manake nini, ai ahluha, watu wa vitongoji hivyo, kaadin wa thamud, kama Adi na Thamud wa ghairihima, na wengineo, walmutafikati, na watu wa Nuh, watu wa Lut, au wote hao, ahlaknahum, tumewaangamiza, tumewahilikisha, lamma dhalamu, wakati walipodhulumu, yani kafaru, walipokufuru, lamma dhalamu, kafaru, yani zama walizokufuru, wajaalna limuhlikihim, na tukajalia kuwahilikisha wao, wa fi qira'atin bifathil mimi, na katika kiraa kingine kwa mimi iliyokuwa nafata limahlikihim, hapa imeandikwa limuhlikihim. Nini maana limuhlikihim? Manake ahlaknahum lamma dhalamu, tumewahilikisha tukawaangamiza zama walipokuwa wamekufuru, waja'alna limuhlikihim, na tukajalia kule kuwaangamiza wao, kusema ni muhlikihim, kuwaangamiza wao, wa fi qira'ati, na katika qira'a kingine ni fathil mimi limahlikihim, manake nini, ai li halaki, tukajalia kuangamia kwao, mawida, ndio
ndio kiaga chao, ndio ahadi waliowekewa hiyo. طيب وتلك القرى اي اهلها نا لوات وفيتونغوجي هيفيو كعاد وثمود وغيرهما كما هاو عاد وثمود و ونجينيو اهلكناهم تموانغاميزا لما ظلموا زام ولكفروا وجعلنا لمهلكهم تكاجاليا tukajalia kuangamiza wao, na kila kingine wajaanna limahaniki mtukajalia kuangamia kwao. Mauida ndio mauidi, ndio kile ahadi, ndio zama zilizowekwa zile na au makani. Naam, wadhkur وإذ قال موسى لفتاه. Sasa tunaingia ndani ya kisa kingine, kisa ambacho pia ni cha ajabu. Kama tulivyosema, sura hii imekusanya visa. Tumeshapita kisa cha Ashabul Kahfi, tumepita kisa cha ule sahibu aliyokuwa na bustani mbili yule, yakaingilia kati mambo ya ibilisi kumkhalifu Mwenyezi Mungu, na Makureshi kumwambia Mtume sana mkinyume. Sasa tunaingia katika kisa cha Nabullahi Musa. Wa idh qala Musa, pindi aliposema Musa, manake wadhkur, taja. Idh qala Musa, aliposema Musa, huwa ibnu Imran, yeye ni mtoto wa Imran. Lifatahu, kumwambia kijana wake, la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini, siwachukua mimi na kwenda mpaka nifikie pahala hapo kwenye mkusanyiko wa bahari mbili. Au amdhia hukuba, au mimi na kwenda napita, yani muda wote mimi niko ndani ya safari. Tayib, wa idh qala Musa, yani ke wadhkur, sema ewe Muhammad, idh qala Musa, wakati aliposema Musa, huwa ibn Imran, mtoto wa Imran, aliposema lifatahu, kumwambia kijana wake, naye anaitwa Yusha bin Nun, kana yatba'uhu wa yakhdhibuhu, alikuwa akimfuata Nabullahi Musa huyu Yusha bin Nun, akimfuata na akimtumikia, wa yakhudhu minhu alilma, na akichukua ilmu kwa Sayyidina Musa alayhi salam. Nabullahi Musa huyu ay rasulu bani Israila min sibti Lawa bin Yaqub, huyu ni mtume katika koo za Banu Israil, yeye ni mjukuu wa huyu Lawa bin Yaqub. Huyu Lawa ana mtoto wake wa kike, ndio akamzaa huyu Nabullahi Musa. Naam, na Sibti ni mtu, ni kijukuu chake kwa mtoto wake wa kike, kama Mtume sallam Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn radhiallahu anhum, wale ni kila mmoja ni Sibti kwa Mtume sallam, kwa vile ni mjukuu wa mtoto wake wa kike. Na angelikuwa ni wa mjukuu kwa mtoto wake mtu wa kiume, anaitwa Hafidi. Hafidi, kwa hivyo huyu ni katika ni mjukuu wa Lawa bin Yaqub, katika watoto wa Yaqub mmoja anaitwa Lawa. Wa hadha huwa sahihi, na hii ndio ilikuwa sahihi, alladhi ajma'at alayhi al-atharu sahiha, ambayo imekusanya athari zilizokuwa sahihi. Athari ni maneno ya maswahaba au ni maneno pia ya tabi'ina. Wala yuqdahu fihi kaunuhu yata'allamu min al-Khidri, wala hapatiwi kombo, akatiwa kombo aibu huyu Nabullahi Musa alayhi salam kuwa amekwenda kujifunza kwa huyu Sayyidina al-Khidri. Lianna alkamila yakbalu alkamala, kwa sababu mtu aliyokuwa mkamilifu anakubali jambo la ukamilifu.
سواء قلنا إن الخضر نبي أو ولي، سواء تكسما هو سيدنا الخضر يني نبي أو تكسما كم بيني ولي فسبب يا خلاف لكوكو فاستفادته منه لا تقدح في كوني أفضل منها ولكن تكا فإذا قاك سيدنا موسى وسيدنا الخضر أبتوي كومبو أكاتوا أيبو kwa kuwa yeye atini bora kuliko sana al-Khidri liana tilka maziyatun kwa sababu hizo hiyo ni mazia ni daraja mbali alikuwa nayo yeye wa hiya la taqtadi al-afhiyo alikuwa sana al-Khidri tapua daraja ambayo wa hiya la taqtadi al-afdaliya haipelekei au haihukumi kwamba ndo ati akawa ndio bora zaidi kuliko Nabullahi Musa na Nabullahi Musa ni nabian wa rasula tena sahibu kitabi katua kitabu na kiwa kapo kitabu wa manashaka ndio kashukiwa na Sayyidina Jibril alayhi salam pia ipo katika kundi la wale ulul azmi wale walokuwa wamepata tabu sana wakavumilia wakiongozwa na mtume za salam kisha wakifuatia Sayyidina Ibrahim kisha Sayyidina Musa kisha Sayyidina Isa akifuatiwa na akifuatia Sayyidina Nuh alayhi salatu wa salam hao ndio ulul azmi sayyidina Musa yumo nani mu kwa hivyo kivyo vyote yeye ni afdhali kuliko sayyidina al-Khidri hata tukijaalia kwamba sayyidina al-Khidri nabii naam yadullu dhali ala dhalika najulisha hilo anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ma'a kaunihi a'lamu an-nasi ma'a kaunihi a'lamu an-nasi pamoja kwamba yeye ni kwamba kuwa kwake yeye ndio mjuzi zaidi wa watu. Hakuna mjuzi zaidi katika watu kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini amarahu Allah bil istizanati min al-ilmi. Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam atake kuzidishiwa ilmu. Mwenyezi Mungu amwambia qul rabbi zidni ilma. Sema bwana wangu nizidishie mimi ilmu. Kwa sababu ilmu ni kitu ambacho kinatakiwa kila wakati mtu azidishe. Kila siku uzidisha ilmu. Yule katika beti zile anatuambia nini moja asema kul mustafidan kula yaumin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuri al-fawaidi. Kuwa mwenye kutaka faida kila siku wewe katika ilmu. Tena uongelee katika bahari za faida. Na yule Ibn Wadda asema nini? Anasema wa fi ziyadi al-ilmi irghamu al-ida wa jamalu al-ilmi islahu al-amal. Katika kuzidisha elimu kuna kuwakera maadui. Wewe kila ukizidisha elimu unamkera adui. Wa jamalu al-ilmi islahu al-amal. Na uzuri wa elimu mtu ni kutengeza amali. Ushakuwa na elimu sasa na amali zako ziwe nzuri kwa sababu elimu ni kitu kitukufu. Sasa na huyu Nabii Musa na yeye kapelekwa akachukue maalumati ya elimu. Kwa hivyo si aibu kuongeza elimu kwa mtume afdhalul khalqi sallallahu alaihi wasallam kaambua kub rabbi zidni ilma bwana wangu nizidishie ilmu basi na wewe huyu Nabii Musa pia si aibu kwake kuambua nenda kumfuatia Sayyidina al-Khidri basi waqal wa qul rabbi zidni ilma Mwenyezi Mungu amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam sema bwana wangu nizidishie ilmu kwa hivyo ilmu ni kitu kitukufu sio uzidishiwe mali wala usidishiwe tena cheo wala nini lakini ndio vitu ambavyo vimetangulizwa mbele duniani watu wanataka mali wanataka na cheo khilafa liman zaama annahu Musa bin Maitha bin Yusuf bin Yaqub kitabu chini nusu kidogo mfutukafutika ala kul hali halina dharura jina kuja kisawa sawa kwamba tukikosea kwa labda tumekufuru ili ni jina tu kinyume kwamba alionasema huyu Musa bin Maitha au Maisha bin Yusuf bin Yaqub wadaa annahu nabiyun huyu akadai kwamba yeye ni nabii kabla Musa kabla kutumilizwa na baba Musa bin Imran alayhi salam muhtaja na kawa kama mmoja kujitolea hoja bi anna Allah baada an anzala ala Musa bin Imran at-Taurata wa kallamahu bila wasitatin wa a'ta al-mu'jizati al-'azima al-bahira
na kwamba huyu kapewa utume baada ya kuteremshwa na Nabii Musa Taurati na kupewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusemeshwa bila ya kuwa na wasita zote, ndio ile alokwenda kwenye mikati wa kallamallahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu akamsemesha Musa kumsemesha basi kwamba ati huyu kaja baada, anasema yote hii, anasema hii atoa muujizati alazima, Mwenyezi Mungu akampa mtume huyo Musa alayhisalam muujiza mikubwa albaira ambayo lenye kushinda ile kwa wazi. Anasema yabudu an yastafida min mutlaq nabiyin awwali, kwamba inakalia mbali kutaka inakalia mbali kutaka faida kutoka kwa nabii yoyote tu au wali. Wa hadha alqawlu khilafu sahihi, kauli iko kinyume na ndoko sahihi. Maana yake vipi? Anasema kuna watu wamedai khilafa ni manzama annahu Musa bin Maythan bin Maitha bin Yusuf bin Yaqub wadaa, na akadai annahu nabiyun, akadai kwamba ni nabii. Kuna wao waliodai hakuna khilafa ni manzama, kuna watu wamedai kwamba huyu Musa huyu aliyokwenda kwa Sayyidina al-Khidri ni Musa huyu bin Maythan au Maisha bin Yusuf bin Yaqub wadaa annahu nabiyun, huyu amedai kwamba ni nabii kabla Musa bin Imran, kabla kupewa Musa bin Imran muhtaja akitoa hoja anna Allah baada an anzala ala Musa bin Imran Taurata wa kallamahu bila wasitatin wa atal mu'jizat al-azima al-bahira na kwamba akampa mtume huyu muujiza aliyokuwa mikubwa, kwamba kisha ndio akapiwa huyu Musa bin Maitha au Misha. Anasema yabudu hii na kadi mbali kabisa an yastafida min mutruki nabii au wali, kwamba Nabii Musa kwamba kutaka ilmu kwa mtu nabii au mtu aliyokuwa ni wali. Maana yake vipi? Sayyidina Musa sikaamrishwa amfuate Sayyidina al-Khidri. Asasema haiwezekani, kuna watu wamedai asema haiwezekani Musa huyu kapata daraja kubwa bin Imran, kateremshwa Taurati, Mwenyezi Mungu kamsemesha bila wasita, maneno moja kwa moja ametoka kwa Mwenyezi Mungu, hajapitia kwa malaika, ndio akallamallahu Musa taklima. Kisha pia akampa miujiza mikubwa mikubwa, fimbo yake, mkono wake, mambo mengine tele. Asa Musa huyu mwenye daraja hii, kisha ambu yati amfuate Sayyidina al-Khidri. Anasema yote ni mekalia mbali, mekalia mbali, humtu kama huyu kutaka faida kwa Sayyidina al-Khidri. Anasema hii, wa hadha alqawlu khilafu sahihi, kauli hii, haona usema hivo, umekwenda kinyume na kauli ilo kwa sahihi. Sayyidina Musa bin Imran ndio alikwenda kwa Sayyidina al-Khidri pamoja na hali yake yote aliyokuwa nayo, kwamba yeye alikuwa utume nabii wa rasula, kashushiwa Taurati kasemeshwa na Mwenyezi Mungu bila wasita alafu kapiwa na miujiza mikubwa mikubwa, pamoja na yote lakini kaamrishwa aende kwa Sayyidina al-Khidri. Ni Musa huyu bin Imran, sio huyo Musa mwingine watu waliodai. Tayib, akasema alifuatana na Yusha bin Nuni, kana yatmahu wa yakhdimu wa yakhudhu minhu al-ilma. Huyu Yusha bin Nuni huwa ibnu Ifrathim bin Yusuf, huyu ni mtoto wa Ifrathim, na Ifrathim ni mtoto wa Yusuf alayhi salam, huyu ni mjukuu wa Sayyidina Yusuf. Arsalahu Allahu baada Musa, huyu Yusha bin Nun baada na Nabii Musa kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu akampa utume huyu Yusha bin Nun. Ndio anasema arsalahu Allahu baada Musa na faqatala jabbarina, alimtumiliza kama mtume baada ya kuondoka na Nabii Musa, akapigana na wale majabbarina, wale wenye kutakabari katika ardhi, watawala. Waruddat lahu shamsu, na kwati na limerudishwa jua kwa ajili yake, jua lilikuwa linakwenda kuzama, basi likarudishwa jua ili apate ushindi kwenda katika vita au kwa sababu nyingine yoyote. Wataqaddamat qisatuhu fi suratul maida, imetangulia kisa chake huyu katika suratul maida. Mtu anaweza kuingia suratul maida akaona kisa chake huyu Yusha bin Nun, kwamba alikuwa ni nabii. Kuna manabii wametajwa na Qur'an wale 25, majina mengine mtu akisikia kama mtume wako wengi alayhi salatu wasalam. Tayib, kana qawlu kana yatbahu, basi alikuwa anamfuata Nabii Musa
Hii anasema hadha bayanu wajhi idafatihi ila Musa, na hii ndiyo kubainisha ile njia kwamba kutegemezwa kwake kwa Musa. Wakana ibnu ukhtihi, alikuwa ni mtoto wa ukhti yake Sayyidina Musa. Sayyidina Musa alayhi salam anadiwekiwa kike huyu Yusha bin Nun, ni mtoto wake. Kwa hivyo huyu kwa Musa anakuwa ni mtoto, na Sayyidina Musa anakuwa ni mjomba. Wakila kana abdallahu, wengine sema alikuwa mtumwa wake. Wa huwa ba'idun, na hii imekalia mbali kulikoli. Kwa sababu gani? Anna sharti an-nabii al-hurriya, katika sharti ya mtu kuwa mtume lazima awe mungwana. Haiwezekani alikuwa mtumwa mwanzo, watu wake watamfanyia istizai, watamfanyia masara, alikuwa mtumwa juzi, leo vipi kuwa mtume? Lakini huyu, hii imekalia mbali, hakuwa. Kwa sababu mtume ni hakika alikuwa ni mtume. Sasa vipi alikuwa ni mtume wa Sayyidina Musa? Kwa hivyo hii imekalia mbali. Anasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, anasema huwa ba'idun li anna sharta an-nabii al-hurriya, sharti ya mtu kwa nabii lazima awe ni muungwana, asiwe mtumwa. Hata kama alikuwa mtumwa mwanzo, haiwezekani sasa awe mtume, atakuja kutoa aibu na watu wake. Akasema nabullahi Musa, la abrahu la azalu asiru, siwachi kuwa mimi nakwenda, hatta ablugha majma' al-bahraini, mpaka nifike hapo pahala kwenye mkusanyiko wa bahari mbili. Anasema multaqa bahari rumi wa bahari faris, kwenye makutano ya bahari ya Rom na bahari ya Faris, ya lil mashriq, ambayo inafuatia mashariki ambayo ya Afrika, ay almakanu aljamiu lidhali, pahala ambapo penye kukusanya bahari mbili hizo, au amdhiya hukuba daharan tawila, au mimi ndio nakwenda tu muda mrefu, fi bulughi, katika kufikia hapo pale nilipoambiwa nende, in bauda, iko hiyo sehemu kwamba imekalia mbali. Qawluhu la abrahu hiya min akhawati kana, ismuha mustatir wujuban wa khabaru ma'dufu. Qaddarahu mufassil biqawli asiru ay la abrahu sa'iran, siwachi kuwa mimi mwenye kwenda, hatta ablugha majmal bahrain, mpaka nifike hapo kwenye mkusanyiko wa bahari mbili, au amdi ya hukuba, au niendelee na safari yangu tu na muda mrefu. Naam, na nasema qulu mutaka bahari rumi na bahari ya Faris. Anasema ay wa mutaqahuma inda al-bahri al-muhit, mkuja kukutana katika bahari al-muhit. Ya wa qulu mimma yali al-mashriq ay wa dhalika bi afriqiya, hiyo ni sehemu iko katika Afrika, ni sehemu ambazo Afrika amebarikiwa nayo kufikwa na mitume, sehemu kama hizo. Qulu naran tawila wa qila al-haq al-hukuma al-hukubu 80 sana, au mimi ndio nakwenda muda miaka 80, kila ya kwanza hiyo. Wakila sana, sana tu wahida, au mimi nakwenda mimi mwaka mmoja mzima, hapo alipoamrishwa ende kumfuata Yusuf bin Khidri. Bilugha tu Quraysh, kwa lugha ya Quraysh, sijui kama ndio chini hii. Wakila 70, wengine wanasema 70. 70 yenyewe miaka hiyo, miaka 70. Tayeb. In ba'una ay in lam adrikuhu. In lam udrikuhu, nikuwa sikumpata huyo Sayyidina Khidri, basi mimi nitaibidi niende tu, hata kama itapita miaka hiyo, uwe mwaka au hiyo miaka 70 utajwa, au hiyo miaka 80. Wal maana, na maana la budda min sayri ila an ablugha majma al-bahraini, sina budi mimi kwenda kwangu mpaka kufikia hapo pahala kwenye mkusanyiko wa bahari mbili, au asiru zamanan tawila, au nitakwenda zama ndefu, hata ai asa min alusuli, mpaka nikate tamaa simfiki tena mtume. Kishachukua sasa hadi baada ya alipoambiwa na Mwenyezi Mungu eni, sasa kachukua kazi nzito, ndio tabu yenyewe alikuwa nayo ndio mpate. Falamma balagha majma albahraini, sasa walipofikia hawa watu wili, falamma balagha, zama walipofikia Sayyidina Musa na huyu Sayyidina Yusha bin Nun, majma bainihima, mkusanyiko wa zile bahari mbili zilizotajwa huko nyuma, yani baina albahraini, baina zile bahari mbili, nasiya hutahuma, wakamsahau samaki wao, nasiya hutahuma, watu wawili wamemsahau samaki wao, nasiya yusha hamlahu, huyu Yusha alimsahau kumchukua ile
inda rahili wakati wa kuondoka, wanasi ya Musa tadhkira. Na sina Musa naye kasahau kumkumbusha, eh bwana, samahani usije kumwacha huyo. Kasahau pia naye. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Fattakhadha, basi akafanya yule samaki yule njia yake fil bahri, katika bahari. Saraba, mfano kama hiyo, kufanya njia hivi. Kaingia kwa kufanya njia katika bahari. Katoa, kapata nafasi, katoa, kaingia ndani ya maji. Fattakhadha, basi anasema, falamma balagha majma'a bainihima, zama alipofikia kwenye mkusanyiko wa bahari mbili, baina albahareini, baina bahari mbili, nasiya hutahuma, walimsahau samaki wao, nasiya yusha'u hamlahu inda rahili, alisahau yusha mchukua katika kile wakati wa kuondoka, wa nasiya Musa tadhkirahu, nasiya Musa kasahau kumkumbusha. Fattakhadha alhutu sabilahu, akafanya yule samaki kuchukua njia yake, fil bahri, katika bahari, ay ja'alahu bi ja'lillahi saraba, akajalia kufanya ile njia ule samaki kwa Mwenyezi Mungu, ndo aliyojalia kufanya vile. Sio ule samaki aweza kutengeneza njia ndani ya maji, Mwenyezi Mungu ndo kamjalia. Katoka ule samaki mithlu sarabi, mfano kama hiyo. Nini sarabi? Wangu shiku tawili, mpasuko mrefu ulipatikana ndani ya maji, ulipatikana mpasuko, yule samaki kaingia. La nafadha lahu, lakini mpasuko ule haukuwa na sehemu ya kutokea, wala ndio ile ile upasuko tu. Maki umeingia pale kuliko kuna wazi, uwezi kuendelea tena na safari mbele huku wala huku wala huku, ndio kishaingia pale. Wadhalika, na hilo, anna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu atukushio, amsaka anil huti jariyan ma, Mwenyezi Mungu alizuia kumzuia ile samaki maji yasende, yale maji kayazuia ule samaki, akawa sasa yeye yuko katika kichungu cha maji. Fanjaba anhu, yale maji akawa amejitenga naye. Fabakia kalkawa, yale maji akakaa kama kishubake. Pale alipoingia yule samaki, kaingia kama pale kwenye kishubaka. Ndani ya maji, kaingia kama kwenye kishubaka. Maji haya yakawa hayendi, Mwenyezi Mungu kayazuia. Ili nini? Aje Sayyidina Musa apaone pale pale. Akamzuia yule samaki. Na yale maji yamezuilika pale. Anasema, fanjaba anhu, maji yale yakajitenga naye. Fabakia kalkawa, yakabaki yale maji kama kishubake. Lam yaltaim, hayakukamatana na maji mengine, kama kile kimejitoa mbali kipande kile cha maji alichoingia ule samaki, ikawa hajashukamana na maji mengine. Ndio Mungu anafujalia vile. Wajamada ma tahta minhu, sasa ile samaki, ule samaki ile sehemu iliyoingia, sehemu ya chini yake yote ile ikawa sasa imekuwa ngumu, imekuwa kama kipande cha kitu, imetulia. Tutakuja kueleza kwenye hasha kulikuwa kuna habari gani. Falamma jawaza, sasa zama walipokuwa wameipita ile sehemu, dhalika makan, ile hiyo sehemu ya majma al-bahareni, ya mkusanyiko bahari mbili, bisairi, kwa kwenda, ila wakati al-ghada, mpaka kufika wakati wa ghada, chakula, min thani yaumi, katika siku ya pili, qala Musa li fatahu, sina Musa alayhi salama kumwambia kijana wake, atina ghadaana, tuletee sasa chakula chetu. Ghadaa ni chakula cha mchana, huwa ma yukalu awwal an-nahar, chakula kinacholiwa mchana inaitwa ghadaa, cha asubuhi kile inaitwa futur, cha usiku inaitwa asha. Sasa hiyo chakula cha mchana hiyo, laqad laqina wallahi, hakika imetupata sisi, min safarina hadha, kutokana na safari yetu hii, nasaba tabu, imetupata tabu, eh, tabu imetupata. Tayib, falamma jawaza, zama walipokuwa wamepita, dhalika almakani, pale pahala ambapo walikuwa wameambiwa kwenye majma al-bahareini, bisaidi, kwa kupita, kwa kwenda, ila wakati ghada, ukawa na kwenda safari yao, mpaka imefika wakati wa ghada, chakula cha mchana, wakati wa mchana kuliwa chakula cha mchana pale, mithani yaumi, siku ya pili. Nasaba, kala kasema Musa, sena Musa, lifatahu, kumwambia kijana wake, atina ghada ana, tuletee chakula chetu, huwa ma yukalu awal nahari, ni kile kinacholiwa mwanzoni mwa mchana. Laqad laqina, wallahi, hakika ametupata sisi, min safarina, katika safari yetu hadha hii, nasaba tabu, yani taaban, ametupata tabu. Wa husulu, na kupatikana kwa hiyo tabu, baada ya mujawaza, baada ya kupita pale pale.
Manake hapo pale ilikuwa ameamrishwa kwenda. Ameamrishwa ende pale kwamba ili apate tabu. Lakini kapelekwa masafa sipo kupata tabu. Lakini ilivyokuwa kapita na mazafu, kenda safari ndefu mpaka imefika siku ya pili mchana. Tayeb. Kwa mujibu wakati wetu ulivyo, naona wakati umefika. Na hicho kisa kinataka kielezo hususan kwa haya yaliyoko ndani. Kesho inshallah taala tutakuja kurudia haya mambo yaliyoko ndani humu, kwa kurudia kwa hii aya yenyewe kwamba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma ila akhir al-aya. Inshallah taala tutakuja kuondokea aya hii ili tuyajue yaliyoko ndani katika hashia na tupate faida inshallah taala. وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى والله ورسوله أعلم.